Teslim TV, changing dreams to reality. Hello guys, welcome back to the Slim TV. Kumbuka, the Slim TV is the only online media in 254. Kuna so much fun for you. So guys, make sure you subscribe na click the notification bell. Leo nimekuletea mazee msanii wa sanaa kutoka 001 County 001 Mombasa County. Nataka tupige nayo story, atuambie jina yake, amefikaje Kanairo, usanii nampelekaje, and najua utaenjoy zaidi. So stay tuned. Ucheki story. Angalia bro. Ya, freshi. Naitwa Mpare Mariko. But jina la kama mzao wa Kenya naitwa Emmanuel Mariko Juma. Mpare Mariko, stage name yangu. Yeah. Toka Coast Mombasa, ndo sehemu yangu ya kuji. Ya kuji nice. Na unafanya nini? Nafanya music. Nafanya music for living, yeah. What type of music? Afro, nafanya afro beat, na zuku, yeah. So, unaweza kupitia kidogo tusikie? Oh yeah, neza, why not? Okay, ini track yangu mpya, inaitwa Team Office, ambao sasa hivi ndio kwa YouTube na ndio kazi ambayo nimeashiria, na ambao sasa hivi ndio nafanya vizuri, inaitwa Team Office. So nasema hivi, natafuta bibi malaika kama Mas Masika, shetani kama Vera Sidika, shepu namba nane ya Shakira. Awe na nidhamu na msosi ajue kupika, yani kila dakika nikimuita anaitika. Ntampata wapi wanawake wa mjini hawasomeki, ningemfuata Tanasha nishajua kwamba pendeki. Nampenda Kodhe shida, napenda skendo za magazeti, akimfuata Huda sina kitu naogopa bajeti. Yeah, kitu kaa hiyo. Zamani sana bro, sasa kwa nini nimeanza kufanya music hata kabla sijajua kusoma mzaya? So yaani niko sijajua hata kuandika, but nilikuwa nimeshajijua kwamba naweza nikaimba, si unajua? Yeah. Hiyo ndio kitu ambayo yani ilinifanya nijinao sana kwamba najua kuimba. Nakumbuka kuna siku moja hivi mtu alikuwa amenikosea. So hiyo siku wakati amenikosea nikajikuta kwa vitu vinakuja kichwani tu, si unaona? Nilikuwa najiimbia tu mwenyewe. So kwanza siku nikasema mwenyewe bwana naweza nikaimba kama mtu fulani, naweza nikaimba. So nilikuwa nimependa, nikaona yenyewe acha nianze kufanya sasa masuala ya music. Yeah. Na upande wako muziki inalipa bills kweli? Sorry? Muziki inalipa bills? Music inalipa bills bro, kwa wale watu ambao wameshatoka, wameshaomoka, si unajua? Kwa ambao wametoka, ambao wameomoka ndo at least wanapata kitu, unaona? Lakini kwa sasa ambao vijana ambao tunajitafuta kama upcoming artist, siwezi kuambia sivi muziki unanilipa bills na sina hata show yote ambayo inanilipa kwenye industry. Nategemea kama nikipata show, maybe nikipata sponsor, maybe ambaye anaweza kusimamia muziki yangu, ama nipate kampuni ambayo inaweza ikajali talent yangu. I think maybe hapo ndo naweza nikalipa bills. Kwa size zi bado siweze kuafford. Wasanii ni wengi ambao wanapaswa kufanya nao music, hususan kama napenda kufanya kazi mimi na Calligraph Jones, kuna Salso, napenda sana kufanya kazi na anaitwa Ben. Bien, nampenda sana Bien. Huwa napenda kwa kazi kwa sababu ya voko yake. And then mse mwingine ambaye napenda sana kufanya kazi naye sana, napenda kufanya kazi, maybe naweza nikafanya na Nyashinski. Ndio at least nasikia uwepo wao, yani napenda muziki ambao anaifanya katika industry ya Kenya. Na tangu ulipotoka Mombasa unasikia vipi hapa Nairobi? Maisha inakupeleka? Maisha yanipeleka poa mzae. Si nimetoka kwenye mji, nimekuja kwenye jiji.
So niko jiji amba kuna kila mtu, so kuna masikio ya kila mtu, ambao ukifanya makosa unaambiwa faster, so unajua sio kama kwetu Mombasa unajua tu kimba music, sio watu wengi wanafuatilia music ambao sisi tunafanya, unaona. So ni jamii ziko tofauti, unaona. Kwa hiyo sisi kama mimi kana na sehemu yangu ya music na wenzangu ambao wanafanya sehemu yangu ya music, so mimi kama mimi nikaamua kujitoa kwanza, ni jitafute upande mwingine. Unajua kama hii uweze kuachieve na malengo yako ambayo unayapanga, lazima make step. Kwa nikaamua kuachia mguu wangu kidogo, nichukue step nyingine, at least nione nini kitabadilika kwenye maisha. So nikaja jiji na nimekuja jiji pia sana, nashukuru sana Mungu. Kwanza nimekuja jiji pia nimeona utofauti, nimeachia video yangu ya kwanza kabisa ya ambayo nilifanya 2021, inaitwa ikuwa idondoshe, na ambayo pia inafanya vizuri, na baada ya miezi kadhaa nikaachia Team Office ambayo pia nenyewe inafanya vizuri. Sasa unaona pia hiyo nafasi kubwa kutoka Mombasa kuja Nairobi penye imeniweka simu poa. So haija ni bwage, imenipea respect fine, imeniweka simu fulani hivi kwenye maisha ya music. Yeah. Hivi kwa music industry ya Kenya, nini ambacho unaona kwamba hakiendi vile ambavyo tunafaa kwenda wewe kama msanii? Vitu ni vingi. Tukianza kuchambua vitu ambavyo vinafanya muziki ya Kenya iwezi enda, ni vingi, unaona. Kwa sababu hata mwenyewe ukienda kuangalia size, kuna vitu haviko sawa, unaona. Kuna hadi kwenye show zetu mwenyewe utaona tu, kwanzia kwenye show ambayo tunapata, kuanzia DJs ambao tuko nao, kuanzia shows ambao tunakutana nazo kwenye ama vipindi vya show ambao vinachezwa kwenye media ama kwenye TV ama kwenye radio. Mosi nyingi zinacheza music ya kutoka nje, unaona, ni Nigeria, Ghana, South Africa, mapiano ama Dar es Salaam, Bongo TZ wanacheza nyimbo kama hizo kina Mondi, unaona. Lakini Kenya tuna music yetu, unaona, tuna empire yetu ya music ambayo tunajibu kuijenga ili at least kila Mkenya aweze kuelewa muziki wa Kenya, na pia watu ambao wako nje waweze kuelewa muziki wa Kenya, unaona. Sasa inakuwa ni ngumu sana, changamoto kubwa sana ambayo sisi hivi tuko nayo kwenye industry yetu ya Kenya ni kutokuwa na uelewano katika music, ama kutokuwa na communication serious ya ile ambayo wana music wanaelewa. Unaona pia unaona hata vyama vya siasa vinakuaga na meetings, unaona, watu wanakaa chini wanazungumza, wanapanga lao, and then wanafika mbele linapitishwa, unaona, sababu naambia wengi wapewe, unaona. But sisi unakuta music ya wasanii ambao tuko nao Kenya ni mimi, yani mimi nitafanya mimi ni mimi, hata msosi kija mezani na kula mimi peke yangu, umeona. So ukienda kuangalia changamoto ambazo tuko nazo Kenya, media, unaona, wasanii wenyewe na pia hata promoters ambao tuko nao, hatuna promoters ambao wanaweza kuchukua mziki kutoka Kenya wakaupeleka nje, hatuna hao watu. Wote ambao tuko nao mostly ni wapigaji, kwa mimi naweza kasumbia hilo neno, so wapigaji hiyo. Yeah. So unaambia nini mafans wangu next? Mafans wangu, kitu ambao nafaa kuambia saa hizi, vitu vinakuja vingi na vitu vinavyokuja ni moto, seriously ni moto. Vile unavyo ukiingia katika akaunti yangu ya YouTube ya Mpare Mariko, utaona kuanzia track yangu ya kwanza Winners, utakuja Boss, unaona, utakuja Team Office, utakuja Idondoshe. Ukishasikia utaelewa kwamba Mpare ni mtu aina gani na Mpare ni kitu gani anacholeta next. Inaita mapiano mzae, ni moto. Siwezi kusema saa hizi inaitwaje, but ni amapiano, I mean mtaelewa. So naomba mtarajie kitu tarehe 1 Januari, kitu ni moto, mambeni support yenu. Hiyo ndio kitu kubwa sana kwa mafansi wangu ambao sasa kuambia na kuandalia show kalikali next year. So one fall pia. One last word kwa mafans wako na marafiki wote. Naweza nikawaambia kwamba one fall kwenye account zangu kwanza za social media, as Mpare Mariko, IG Mpare Mariko Kenya, Facebook ni Mpare Mariko, pia Twitter ni Mpare Mariko, bila kusahau YouTube account yangu ni Mpare Mariko. Nenda pale subscribe
naomba comment, like, share, sema chochote ndo kunijenga mimi niweze kujijua napoelekea ni wapi. Nawapenda sana mafans yote ambao wana support Mpare Mario kufika mpaka hapa nilipofika. Bila nguvu zenu na bila mkono wenu zi nisingefika hapa nilipofika, but kwa maombi yenu na neema zenu na rehema zenu, Mungu aimidiwe. Nasema ni asante sana kwa support yenu ya 2020, 2021 na mimi mpaka tunapoendelea mpaka 2020 huko chwani huko. Mambo yatakuwa ni mazuri sana. Asanteni sana, nawapenda sana. Love you all.